Yoya nageni sambadada babaro fafayuma ordofto tenta borana global media odutenta mirgabita tagam kenya taguya radiada namida ibtu kopese si dufen ana hadija libaniti odumeddu isani kopesine agkiti suda imtu tenna nawali injirada saninjeda Jalqab odutin ratti namlamati lubudabe arda machakositi fi arda kiambuleti bisal lolatin ka boka dien kan arda kakati robu jirugul warridame mungtak illensai raqorqoratu fi warridame red crossi gudumbi lolangu rati qarqarani ka warrigari galani adi ka arda machakosi terjani cabe bilolangu rati gavanoti arda kakka ya kadatte biya akwarifula lolan injireti godanani kanini yaimani aksirka leni warsun korkorachiti of kopesu jiru nataka ni waulize kwa heshima lakini pia ni amri ya kwamba hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block na hii block mpaka tumalize ukaguzi na tuweze kupatiana barua ambayo inaonesha ya kwamba hiyo nyumba ni salama kwa mtu kuishi. Na kwa hivyo, nitapeana mkasa ya kwamba tutapatiana masaa mawili. Kama kuna vitu ambazo ni za muhimu, ziko hapo ndani, tukiwa hapa kabla tujatoka. Ile vitu yako ambaye ni salama, ambaye unataka unafikiri ni ya muhimu kutumia, unaweza kutoa na kutumia. Iyo odusu lakimne taribi ndurad dabarre, namjalu budabe namiturbali madaye, muda karagula, atufula makani silanka jedan karum gudda naroki muloti tindemani, ardanaroki akobolisi karai muti, garin amala Subaru, gari Toyota tini full case waldufani akamtu waldan, direfan gari Toyota tifi namishan ibin kagari sunke jiru, ojumsuni artumalu budawan, war madaye yaman wallansa karda suni gesani, gari la sulla chule ammiya fula bolis naro ki gesan odo dibiti durdeman dame nagaya ime ak warmi lola qabu ka ada kenya tini inkam chufa irraguran innin maka sila afrika na kumdan sawan chufa andurad demtu gam nagatil leen am dibi warmi lola didika ka sirkala intatin qabuti akkan diban dufe tanafu nagada banije for us to be able to realize our vision as a region and as a continent it is therefore imperative in line with the resolutions of the council of ministers and the desire of this organization that we make a case for the positioning of our organization as a specialized agency of the African Union on matters of control and management of small arms and light weapons yoda into the venturad barre george benson kaine namindege ofu Ndege guyal hamisa mudani tigalte nam kudani jefte bor awalani ola warrat karimen abdala ikipia. Bekadi inyo jumsu nindone matatu wataye nani adoma walansati walansaragachu jiru lubudabi. Jojini namgan sudomati ama yani tisati fi jole isa sadilakisi. George ni wale watu wako very humble kwa kila mtu hata hakuangali standardi yako ama nini na hungeweza kusema ati George ni major juu alikuwa mtu very humble juu kama mtoto ambaye alikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana na alikuwa anapenda kasi yake juu ni mtu nimekuwa nikirelate na yeye sana wakati baby nataka kitu tulikuwa tunaongea na yeye na simu ananiambia mzee usijani hiyo maneno nitakufanyia na pia kulingana na yeye alikuwa anapenda kasi yake kabisa the gap is big because George was a family man at 29 he acted like a father of 40 years he was a family man he loved the family the kids the wife he could sacrifice all his time all his money to keep the children well kijana mwenye alipendana na mtoto wangu sasa venye amewacha mtoto yangu amebaki na Mungu sasa mimi nasema mtoto wangu abaki na Mungu juu amewachwa na watoto wadogo watatu kitisu odutendai rati kama
mugomon chirota ohan daktarota guya furta masenu jirtu chirreyin klinikilleni guya bori mandamanu waratin jalqabanna jedani aga sirkala fi chirreyin waldagetut dawen daktarota take mpdu ya wali galle jedani wangu ba daktarot barattu wa worri matchufa amwan kudani sagali ka chirreyin matchufa dame daktarota tifi والقبنوت دورياتو خان غفنوت ارداك كاتي في سيركال قباتي والتوالداني الرمال داني جداني اكاج ريينو جيد دچاتو We are on strike because it has been made a necessity and mostly by the 47 county governors and the 47 county governments. As my GS has said, tomorrow we are having a procession because we have a problem with the salaries and remuneration commission. When ourselves and the ministry have agreed on enhancement of the risk allowance, they still take their time. And actually, on the part of the national government, the prolongation of the strike by clinic officers is from the Salaries and Remuneration Commission because the ministry asked them to approve so that they can be able to conclude, we can be able to enter into a return to work agreement. But SRC does not seem to be bothered. But we have more of a deadlock on one of the issues, that is the issue of internship, where the government has a stand that we need to await for the court process before we discuss it. But we have had the idea that this is a matter of collective bargaining agreement in the CBA, and therefore it should be honored, and the intern doctor should be posted immediately as per collective bargaining agreement. So that's the point of departure on that thing. And therefore this morning we were meeting with the religious leaders, particularly for us as KMPDU. We want them to pray to soften the stance and the hearts of the government. Galatoma urdofto tenta Borana Global Media odu tenta mirgabitata guya raskitisa odu edudi bille garum Borana Global Media tanati isani kopesina ubadi nami daimtu guya arra kopese sidufen anahdi jalibaniti galatoma diada saninjeda.